Afisa wa shirika la hifadhi ya wanyamapori nchini KWS wamewakamata washukiwa wawili akiwemo afisa wa polisi wakiwa na pembe za ndovu za kima cha shilingi milioni 3. Washukiwa hao walikamatwa katika barabara kuu ya kutoka Maimahiu wakisafirisha vipande 29 vya pembe za ndovu kutoka kaunti ya Narok hadi kaunti ya Nairobi. Haya yanajiri wakati serikali imepaza hisia zake kuhusiana na ongezeko la biashara haramu ya pembe za ndovu ikisema kwamba inaathiri juhudi za uhifadhi wa wanyamapori. Mwezi jana washukiwa watatu akiwemo afisa wa polisi walikamatwa kaunti ya Kajiado wakisafirisha vipande 20 vya pembe za ndovu hadi jijini Nairobi. We have managed to intercept 20 pieces of ivory weighing 29 kgs, which were being transported from Suswa to Nairobi. We were acting on intelligence information, whereby our team swiftly moved in and managed to intercept the 29 pieces of ivory. We have managed to arrest two suspects. One of the suspects is a police officer from Suswa. So I'm appealing to our friendly forces that we should not be involved in the illegal activities of trafficking of our wildlife. Instead, they should give an order in our conservation issues. Tusalie kwenye masuala haya ambayo yanafungamana na utalii.